Bastaki atafanya nini? Anairusha ndani kule. Dimarisia bado anapopatiza kokoni. Chasa na udaka golikipa. Yango akiomba iwe goli, mwamuzi anasema hapana. Mwamuzi msaidizi kile wachezaji wa KMC ambaye mlinda mlango ule mpira ukupita. Mwamuzi msaidizi. Mwamuzi msaidizi amerudi. Kwa hiyo mpira unaenda kati. Yango anapata goli la tatu. Na kama ni goli la tatu ina maana litakuwa ni la Konki Master. Ngoja tuone vyema. Ndio. Namba. Wachezaji wamezingira sana pale. Ngoja tuone kwa engo nyingine tena. Ehe. Ehe na. Namba. Uliboli. Uliboli Maseke kautoa ndani. Alileta ujanja kidogo kwa kutoa mpira ule ambao uliingia ndani na kurejesha. Kwa namna ambavyo tumepewa engo ya nyuma na director Simon Katamba.